Hi darlings, leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hizi bubble box braids. Ni style mpya kabisa. Let us get started. Tutatumia rasta inaitwa Glamour Zanzi, rangi ni hiyo zambarau au purple unaweza kusema, inaitwa Burberry. Kwa hiyo ni Glamour Zanzi long, extra long. Unaweza kuona hii rasta ni ndefu wapenzi, na katika rasta laini hii pia ni laini. So hello once again. Kama ambavyo unaona nywele yangu iko hivyo. Naenda sasa kuiprep, yani kuiandaa na kunyunyizia maji kwenye nywele, kisha nimezichana, na baada ya hapo sasa tunaenda kukata mistari. Nakata mistari yangu, nakata mabutu 7 tu. Na hizi rasta ndefu hazikai nyingi sana, kwa hiyo kila bunda moja mimi nitasuka kwenye kibutu changu kimoja. Na maana nitatumia mabunda 7 na haiuzwi bei hii rasta. Bei yake ni ndogo sana, ya kawaida sana, kwa hiyo kwa nitatumia bunda 7 na nitakuwa na mabutu 7 kichwani kama ambavyo naenda kukata. Na kwa hapo unaona pembeni huku kushoto nitakata mabutu 2 na upande mwingine wa kushoto nitakata mabutu 2, katikati nitakata mabutu 3. No. 3, yes. 2. Is it 3? I don't know, but anyways, let's keep on going. Tutajua huko. Nitaonyesha hapo nitakapoenda kufanya. Kwa hiyo butu la kwanza ni hilo, nitatumia rubber band lakini nitaweka 2 kwa sababu rubber bands sometimes zinakuwa zinakatika. Kwa nitabana hivyo nywele zangu. Unaweza kutumia gel ya aina yoyote ambayo unaweza ukaipata ili kufanya nywele yako ilale vizuri. Kisha vibutu vyangu nitavisuka hivyo njia 2 kama hivyo. Nitavisokota njia 2 kama hivyo. Kwa hiyo nitafanya hivyo kwenye mabutu yote. Kwa hiyo nitabana na rubber band, nitakata mstari, nitabana na rubber band, alafu nasuka hicho kibutu cha njia 2. Kwa mabutu haya mengine nitasuka kama hiyo, na mpaka hapo nimepata mabutu yangu hayo. Katikati 3, huku 2, huku 2. Kwa hiyo inakuwa jumla mabutu ni 7. Yes. Ni 7. Nitatumia hiyo leave-in strength na mega growth kwa ajili ya kupaka kwenye rasta zangu, kuzifanya zidi kuwa smooth. Hizi rasta ni laini sana. Na unaweza kuona ni kati ya rasta ambazo hazina vinywele zinazosimama ovyo ovyo, na tunaenda kuzidi kuifanya isisimame ovyo ovyo wala isiwe na kash. Kwa hiyo naenda kuipaka mafuta ya mgando kwanza, Vaseline, alafu baada ya hapo nimepaka pia leave-in strengthener. Then nimetoa hicho kiraba band. Kwa hiyo hilo ni bunda moja la rasta kama ambavyo unaona. Nitaigawa mara 2. Upande mmoja itakuwa kubwa kidogo, upande mwingine itakuwa ndogo zaidi ya nyenzake. Na baada ya hapo sasa tutahamia kwenye kusuka. Tutatumia sindano ya crochet. Kwa hiyo unaona pande zangu 2 za rasta ziko namna hiyo. Nitatumia sindano yangu ya crochet, nitaingiza rasta, nitaanza na ile ndogo ambayo ndio itapita katikati hivyo. Kwa hiyo sindano naielekezea juu kama ambavyo unaona. I hope you guys mnaelewa. Msisahau kunifollow Instagram, nitapost picha nyingi kuhusiana na hii hairstyle. Utaona jinsi ambavyo mimi slay nayo na inavyopendeza. Unaweza kufanya hii style kadamsh, lazima uwe mbunifu wapenzi. Kwa hiyo nimeingiza hiyo rasta na wana rangi mbalimbali. Ukitaka nyeusi, ukitaka rangi yoyote wako nayo. Kama unavyojua ziko rasta za rangi mbalimbali. Na nimekwambia hii rasta ni extra long, ni ndefu kama ambavyo unaiona. Kwa hiyo katikati nimeshaingiza ile nyembamba ambayo nyembamba kidogo zaidi ya mwenzake. Then nakuja kuingiza ile ambayo nene kidogo. Kwa hiyo hakikisha pande 2 za rasta zinalingana kwa urefu. Kisha naingiza hiyo ambayo nene kidogo kama ambavyo unaona. Nitatumia sindano ya crochet kama kawaida. Hiyo nyingine nitaipitisha katikati yake, na maana nitatengeneza kama ka cross, yani kama msalaba hivi. Kwa hiyo moja sindano imeelekezea juu, hii hapa sindano inaelekezea hiyo upande huo wa juu wa kulia, upande wa katikati. Okay, then nitachukua sasa kile kibutu changu, nimekigawanya mara 2, nimekifumua nimekigawanya mara 2, alafu nitakiweka kama hivyo. Lakini nitahakikisha ile rasta yangu ya katikati inafunika nywele yangu asilia ya ndani ili isiweze kutokeza. Kumbuka unaposuka rasta zenye rangi, jitahidi sana kufunika nywele yako asilia ili rangi ya nywele yako ya ile rasta ambayo unaenda kuisuka ionekane vizuri. Yani uweze kujidai na ile rangi ambayo unaenda kuisukia. Raha ya rasta ya rangi yake isimame peke yake na ionekane vizuri. Kwa hiyo tunaenda kuziba huo
ile nywele yangu ya katikati kama ambavyo nimekuambia, kwa kutumia ile rasta ambayo niliweka katikati. Kwa naendelea kusuka na sikazi sana. Kwa nasuka tu kwa kulegeza kawaida na silegezi sana wala sikazi sana. Na kisha ninapoendelea kusuka nafunika ile nywele yangu asilia kwa kutumia ile rasta ambayo ndio tumeiweka special kwa ajili ya kufunika rasta. Kwa nitaendelea kusuka hapo, unaona kinaonekana nitakifunika kama hivyo na unaona kimefunikika vizuri. Kwa nitasuka mpaka ikifika sehemu nitakuonyesha sasa nitakachoenda kufanya kinachofuatia. Kwa endelea kusuka huku ukifunika ile nywele yako asilia na huku ukihakikisha kwamba msuko wako haukazi ukakakamani ukasimama yani umesimama, no. Then nikifika hapo na chomoa kinywele chembamba, kirasta chembamba, nazungushia hapo, nafunga fundo mara kadhaa. Kwa hiyo nafunga mafundo, unaweza kufunga hata 4 5 kwa sababu rasta ni laini, kwa hiyo inaweza ikateleza. Lakini ukifunga mafundo 4 5 inakuwa imekaza vizuri na haiwezi kufumuka kama ambavyo unaona. Baada hapo sasa nafunika msuko wangu, nywele yangu ya ndani kama inaonekana, na sogeza kisha naivuta hivyo kuifluff ili tune vizuri. Kumbuka tunataka hizi ziwe pana nene fulani hivi kama hivi. Kwa nitaendelea na mabutu mengine, nitasuka kama nilivyofanya hivyo na nitafunga kifundo nikifika sehemu. So ili nakuonyesha njia nyingine kama nywele zako ni nyingi na una nywele nene. Kwa unachokifanya lile butu lile ambalo umelisuka njia mbili, nalitenganisha alafu navisuka vibutu viwili badala ya kimoja, kwa sababu kikiwa kimoja kinakuwa kinene kimetuna sana. Kwa hiyo nakiweka hivyo njia mimi naweka vibutu viwili ili kiwe chembamba, vibutu vangu viwe vyembamba ili rahisi kuvificha kwenye rasta yangu. Then tunatumia process ile sindano naingiza hapo kwenda juu kama hivyo kwa katikati. Naanza kuingiza ile rasta ambayo nimekata nyembamba kidogo, alafu naanza nayo hiyo, na ninapoanza kusuka kuingiza rasta na ashikia huko mkiani ili iwe rahisi kuipitisha na isijifunge. So kisha nitaipeleka upande moja nyuma, upande moja mbele, na nywele zile hivyo kapisa moja nyuma, kapisa moja mbele. Then naingiza hiyo rasta ambayo ile nene kidogo inapita hapo kwa katikati, inaelekea upande mwingine kama ambavyo unaona. Then baada ya hapo sasa nitazilinganisha huko chini na kisha miki yangu imelingana, kisha nitafunika sasa. Nitengeneza kama sandwich kama sandwich au baga. Kwa hiyo ile nywele yangu inakuwa ndo kama nyama ipo katikati. Kwa hiyo nakuwa nafunika namna hiyo. Then tunaendelea kusuka kama ambavyo unaona. Hii haina stress. Hii hata kama hujui kusuka zile rasta za kushika kuanzia chini, kwa kutumia hii njia msuko wako unakuwa hauna haja kuviliga chini kutengeneza vile vifundo, na rasta yako inakuwa imekaa vizuri imenyooka. So unaweza kaona hapo nalinganisha, lakini butu moja litakuwa limepanda kidogo. Kwa hiyo napishanisha. Kwa hiyo sijazilinganisha pale nilipoishia kusuka, pale ninapofunga kifundo changu cha kufunga rasta kama ambavyo nafunga. Kwa moja imeshuka zaidi, moja ipo juu kidogo. Ndivyo ambavyo nimefanya kwenye mabutu yangu yote. Kuna ambazo zimepanda kidogo, nyingine zimeshuka. Natenganisha na pishanisha urefu kama ambavyo unaona. Nafunga vifundo vyangu 4 5 kama kawaida. And then baada ya hapo sasa nitasuka hizo mabutu zote zilizobaki, nitasuka kama ambavyo nimesuka hizi ambazo unaziona. And then tutaenda kwenye hatua nyingine. Kama ambavyo unaona msuko unaona umekaa vizuri. Kama kuna kinywele kinachungulia, sambaza rasta yako inafunika na rasta yako inakaa vizuri kama ambavyo unaona. Then nimetumia sasa kirasta kingine chembamba, nimekata cha peke yake, nafunga fundo kama hivyo. Nafasi wewe weka ambazo unaona zitakufaa kulingana na vikafa au vibabu ambavyo wewe unataka kuvitengeneza. Kwa hiyo nafunga vifundo kama hivyo, nazungusha na ifunga na kisha nimekaza vizuri, nafunga vifundo kama ambavyo unaona. Na nimekata tu rasta pembeni, nimekata tu nyembamba, nimegawa nyembamba kama ambavyo nimekaa kama kiuzi, afu ndo naifunga hapo sasa. Na urefu kutoka juu mpaka chini hapo kwenye kibabo nimekadiria tu, kwa unaweza ukakadiria. Then naanza kuvuta sasa, naivutia juu, na kwa kama squeeze naivuta juu. Lakini ili utake hii puff yako ikae vizuri na iwe na ujazo mzuri na shape nzuri, nitavuta kwa katikati. Nitapitisha mkono wangu katikati ya huo mkia, alafu nitavuta, utaona. Kwa sasa naivuta na ifluff, lakini nikaona hii njia inakuwa tu inanipotezea muda na inakula muda wangu na pia haifanyi kile ambacho nakitaka. Kwa naingiza mkono hapo katikati kama ambavyo unaona. Alafu sasa navuta. Umeona inavyojivuta vizuri, inajitengeneza ile babo ambayo ina shape nzuri. Kwa hiyo naendelea. Nitaanza kutengeneza babo moja ili niweze kupata uwiano wa size na pia kuangalia kama inafaa vizuri.
Kwa hiyo pia nafanya hivyo, navuta kama kawaida, navuta ili kutengeneza kibabo changu, na kuvuta katikati unaweza kuona inavyovutika vizuri hadi nimetabasamu. So naona kibabo changu kimejitengeneza hivyo vizuri sweetheart. Kwa ukivutia pale katikati ina maana kibabo kinajisqueeze, yani kinajiunda chenye vizuri, yani kinajitengeneza shape ambayo ni nzuri kabisa. Kwa na kuonyesha tena ninavyoendelea. Sasa hapo naanza vile vibabo vya pili. Ina maana kila kibutu kimoja nimesuka, nimetengenezea vibabo viwili. Kwa hicho cha pili na nafunga ile kamba yetu ya kwanza ambayo tumetengeneza kama kiuzi. Nimetumia hizi rasta. Lengo la kutumia rasta badala ya uzi au rubber band inafanya kwamba iwe na uwiano, rangi inakuwa moja, inakuwa hamna marangi ambayo yamekaa hovyo. Then nakuonyesha ile system ya sasa wapi navuta pale katikati. Umeona? Nimekuonyesha pale katikati kwa navuta vinywele pale katikati, nikipandisha hivi unaona vibabo vimetengeneza. Guys, it looks amazing. So that's what you have to do ili uweze kupata hizo bubbles. Umeona hapo katikati hapo? Hapo sasa ndo napavuta, alafu nashika pale kwenye kifundo na napandisha juu kunavuta. Kwa hiyo inakuwa inajitengeneza. Sasa huku mwishoni kwenye mkia papo pale kababo ketu kapili kameishia, tunafunga sasa na rubber band. Rubber band hakikisha ziko mbili na rubber band zako ziwe imara. Kwa hiyo nafunga hapo ili isije ikaachia wala ika vibaya. And then baada hapo sasa tunakata. Tunakata. Kwa hiyo itakaa kama viuyoga fulani hivi, kama vitunguzi, vitukuu, vibabo, si vibabo, I don't know. But inatengeneza shape fulani hivi ambayo ni nzuri sana na iko very neat. Kwa hiyo then nakata na kisha kimkia sio kirefu sana. Kwa hiyo hakikisha unatumia rubber band kama hivyo. Narudia tena, nafunga kama ambavyo unaona pale kwenye kimkia pale ambapo umeishia kufunga kibabo chako cha pili. Alafu tena nikishafunga hiyo na rubber band, na hakikisha sasa rubber band yangu imekaza vizuri, na nahakikisha nimeweka rubber band mbili na zisifanyaje, zisikatike. And then sasa nakuja tena nafunga. Kwa hiyo huna haja ya kuchoma sijui rasta zako, sijui ya kuzifanyaje, hapana. Zitakaa stable na itakaa vizuri mno. Then baadaye usisahau kuvikata hivyo vinywele kidogo kwa mbali, unaona vimesimama kwenye vibabo vyako. Unaenda tu na vitrim tu juu kwa sababu sio vingi. Rasta ni rasta ambayo imetulia vizuri. Then utakuwa umemaliza. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kutengeneza hii style ya bubble box braids. Unaweza kaona I am slaying kama hivyo na nimependeza. I am feeling myself kiukweli. Thank you so much for watching. Tukutane Instagram for more pictures. Bye bye.